Hello my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana. Leo naenda kuonyesha hii nywele ambayo wengi mmekuwa mkiniambia Helen or Vivi, please do this video, fanya hii video tuone makarate ya hii nywele. Hii nywele moja hivi amazing. Kaa hapo hapo, hakikisha unaangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So unachotakiwa kufanya ni kuwa na nywele au rasta ambayo ni ya spring kama hiyo. Unaweza kutumia rasta yote ambayo inafanania kama hii ambayo unaiona hapo. Iwe kama kispring fulani hivi, lakini mimi nimetumia hii inaitwa jelly curls na rangi ni namba 1. Unaweza ukatumia ambayo inaendana na rangi ya nywele yako. Kama nywele yako umeweka bleach, basi tumia rangi ya bleach ili ziweze kuonekana kama nywele zako asilia, yani iweze kuwa natural. Then nachokifanya, naichambua hiyo rasta kama ambavyo unaona, naichambua vizuri kabisa, lakini sitoichambua mpaka kuichana kabisa. Unaona kabisa wimbi bado linaonekana kwa mbali. Kisha nywele yako hakikisha umeosha, mpenzi wangu, umepaka leave-in conditioner, umesuka kama ni mabutu kuinyoosha kwanza au kufanyaje. Mimi nilinyoosha kwanza na uzi. Then unaona hapo, lakini sio lazima unyoshe na uzi kwa sababu still nywele inakuwa kama nyembamba kidogo hivi. So nakata hayo mabutu, na mabutu unavyokata ndani hakikisha unakata mabutu yasiwe yamenyooka. Yani usikate butu likaonekana limewamba mpaka ukatumia gel kukatia mstari au ukatumia gel au nini kunyoosha mstari sijui box. Hapana. Lengo la hii style ni kwamba ionekane very very natural. Ndicho kitu ambacho tunakiangalia sana kwenye hii style, na butu hatujalikaza hapo chini. Utaona nitakuonyesha kwa ukaribu. Kwa hiyo nasuka kibutu changu mpaka huko mwishoni, kisha napaka leave-in conditioner au kama paka leave-in conditioner huko mwishoni kwa sababu ni protective style, nywele yako isikatike, kwa sababu pia nywele tunaenda kukaa nayo muda mrefu sana. Mimi nakaa nazo kuanzia mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu, na unaweza ukaosha, lakini unaosha tu uko chini. So unaweza kaona butu halijakaza kama hivyo, yani limelegea fulani hivi, lakini halijalegea sana na hajakaza sana. So naenda kusuka kichwa kizima, and then here I am. Unaweza kuona hizo vimabutu vyangu vimekaa. Mistari yangu ya ndani nimekata za duara, sijakata za box, na sijakata mpaka zionekane yani ukiangalia mabutu ni kama yamesukwa muda mrefu, na ndicho tunachokitaka. So nimechukua vipisi vitatu vya rasta kama ambavyo unaona, lakini viwili nimeweka hapo bega moja. Hicho kimoja ndo nimekigawanyisha hapo. Kwa hiyo hicho kinakuwa kipisi kimoja na nusu kama ambavyo umeona, na kile kinusu kingine naweka kwenye ile pisi moja nyingine, inakuwa na pisi moja na nusu. Kwa jumla na vipisi vitatu vya ile rasta yetu ya spring. Baada ya hapo sasa nitazipishanisha kwa sababu tunataka ziwe ndefu. Kwa hiyo nitazipishanisha ili tuweze kupata urefu mzuri. Hata tukija kuongeza tusipate shida ya kuongeza na kuongeza. Hii inakusaidia pia kusave rasta wapenzi. So baada ya hapo sasa hakikisha unaangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna njia ambayo nimetumia mwanzoni ni tofauti na njia ambayo nimetumia huko mbele, na kila njia ina faida zake. Kwa hiyo jitahidi kuangalia video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa vizuri na kupata mbinu mbalimbali. So naingiza sindano na kufunga na vuta rasta yangu. Kumbuka ndio maana nikakwambia kwamba usikaze rasta yako ya ndani, kwa sababu nywele yako kibutu chako kikaza. Kumbuka rasta tunayokuja kuweka ni nene, tunataka vibutu viwe vinene japo ni ndefu, lakini yawe manene yameshiba. Hii rasta kadri inavyozidi kuchakaa inazidi kuwa nzuri zaidi, na ndio maana una uwezo wa kukaa nayo muda mrefu. Mimi nilivosuka fupi zake watu walikuwa nahisi kama ni nywele zangu. Wengine wanauliza hizo ni nywele zako, and I was like sio nywele zangu, ni rasta. So tunataka ionekane natural, ndio maana nakupa hizo mbinu ya jinsi ya kusuka hii nywele. So baada ya hapo unahakikisha pande zote mbili zinalingana, na ile sehemu uliyopishanisha inakaa katikati ili rasta zisichomoke. Tunaona kama hiyo ilikuwa imeanza kuchomoka, unahakikisha imekaa katikati. Unaona vipisi vyetu vifupi sasa viko pale. Kwa hiyo unahakikisha pande huu na upande huu vinalingana. Kisha sasa utachukua hicho rasta chako au kinywele chako asilia cha kibutu, utakificha kwenye katikati ya hizo rasta zako. Pande mmoja wa hizo rasta kama hivyo, nitaenda kukificha hapo katikati. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili nitaonyesha huko mbele jinsi ya kufanya, na nitaonyesha mbinu nyingine huko mbele. Kwa baada ya hapo sasa usikaze wakati unaviriga, wala usizivirige. Umeona nikivirigia upande huu kutatokea msuko wa njia mbili. Kwa mkono wangu kushoto unapita chini, wa kulia unapita juu. Wa kushoto unapita chini, wa kulia unapita juu. Na nikizipishanisha vinatokea msuko wa njia mbili. Unaona? Vinatokea msuko wa njia mbili, kwa hiyo nitabadilisha mfumo. Sawa
Kwa hiyo tutabadilisha mfumo na pia katika usukaji hatutoziviriga, sawa sawa, zimekuwa nyingi. Hatutoziviriga. So unaona sasa hivi sasa mkono wangu wa kushoto utakuwa juu, wa kulia unakuwa chini, hopefully kama hivyo. Umeona? Kwa kushoto ndo unapita juu, wa kulia unakuwa chini. Lakini pia inaweza kwa kwako ukisuka upande mwingine ndo zikakaa sawa. Hakikisha tu tip ni kwamba isitokee msuko wa njia mbili. Ikae kama ikae nywele ambayo haijulikani huu msuko ni wa aina gani, wa njia mbili au ni wa njia tatu. Na ndicho ambacho tunakitafuta. Na unaposokota usikaze mkono, usikaze hiyo nywele. Ukikaza itatokea nywele tofauti na ambayo mimi hapa nimesuka. Unaweza kusema bwana Vivi, mimi nimesuka imetoka tofauti. Ujue umekaza sana mkono au umeziviriga au umekosea masharti. Kwa naendelea hapo nasuka nikiwa nazipishanisha kama ilivyo. Sivirigi, sifanye nini. Kama ilivyo napishanisha na mkono nimelegeza, lakini sijalegeza sana. Kwa sababu ukilegeza sana itatokea nywele ambayo iko tofauti, ukikaza sana itatokea nywele ambayo iko tofauti. Kwa hiyo legeza kidogo mkono na usikaze sana na isitokee msuko wa njia mbili. Unaweza kuona msuko wangu sio wa njia mbili. Then ili ziwe ndefu zaidi tunaongeza rasta. Nimechukua rasta moja nimegawanya kidogo, nikapata hicho kipisi naweka kwa nyuma. Umeona? Nyuma naunganisha kwa nyuma kama ambavyo unaona. Alafu hiyo sehemu naunganishia rasta wakati wa kusokota nitakaza kidogo kwa sababu isiachie, afu baadaye tutakuja tutailegeza kwa njia ambayo nitakuonyesha. Kwa hiyo kisha kule kwa nyuma unaanza sasa kuisokota kama hivyo. Na isokota mara 2 mara 3 nikiwa nimekaza, kuna kuendelea mwendo ni ule ule, tunalegeza mkono. Yes. Kwa naendelea namna hiyo. Mimi nabana na meno kwa sababu ni za kwangu. Lakini ukiwa unamsuka mtu obvious utakuwa una umbali ambao unatengeneza na unaweza ukasuka bila kubana meno. So naendelea kusuka namna hiyo. Angalia mikono yangu inavyoenda. Rudia hii video kama hujaelewa wapenzi, rudia na tena. Nitakuwa nimesokota mpaka mwisho kwa kutumia mfumo ule ule, na mwisho na hakikisha napo sikazi, kote sikazi. Unaweza kuona inaonekana hivi malaika vimesimama. Hiyo ndio utamu sasa wa hii nywele, kwa sababu inaonekana iko very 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 natural. So tunaendelea namna hiyo. If you don't understand Swahili, please, I have my other channel which goes by the name Viviana Global. All my tutorials there, they are in English language. So make sure to subscribe to my English language channel and enjoy my tutorials. So naendelea kusokota mpaka huko chini kama ambavyo unaona. Kwa nikishafika huko chini nitaviriga kwa kwenye kidole rasta iliyobaki navuta na viriga navuta, lengo ni kutengeneza kale kawimbi ka mwishoni kakae vizuri. Kwa na viriga namna hiyo, alafu navuta na viriga navuta kama ambavyo unaona. Inatoka bomba kabisa. Kwa hiyo pale ambapo tulikuwa sasa tumepaungia rasta, kumbuka tulipakaza. Kuona na fluff kama hivyo, yani kama sijui nisemeje. Naichambua kama hivyo, naichambua ili iwe fluffy, iwe rough kama zile nyingine ambapo zilikuwa pale sehemu ambapo hatujakaza. So unaweza kuona msuko wetu uko hivyo. Haueleweki ni wa njia mbili au ni wa njia tatu. Uko amazing. So ile ni njia ya kwanza. Ndio maana nikwambia angalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna mbinu ambavyo naongezea nikienda kusuka, ninavyoendelea kusuka na pata njia nyingine. Kwa hiyo baada ya kusuka ile ya kwanza moja, hizo nyingine zote nimesuka kwa mfumo huu ambao nakuonyesha sasa hivi. Naingiza rasta kama kawaida, mfumo ule ule wa mwanzo rasta tunavyoipanga. Baada ya hapo tutasokota kama kawaida. Kwa kisha unavuta namna hiyo, na baada ya hapo sasa utaweka vizuri kabisa, kisha rasta huku na huku zinalingana. Na baada ya hapo sasa zikishalingana sasa unaanza kusokota. Lakini kwenye kusokota umeona hicho kibutu tunakiacha. Hautakisokotea wala hutokificha kwenye hizo kwenye hizo nywele. Kwa hiyo nitaendelea, nitaisokota hiyo mpaka nifike mwishoni kabisa. Nitakuonyesha sasa tunachoenda kukifanya ili tuweze kuificha hiyo rasta ile ambayo sasa hiyo nywele yako asilia ambacho kibutu tumekiacha. Mwendo ni ule ule, hatukazi. Naenda nazipishanisha kama zilivyo, zikiwa zimechambuka hivyo hivyo bila kuziviriga. Sivirigi kama ambavyo nimekuonyambia hapo. Kwa nazipishanisha kama zilivyo na sikazi mkono wala silegezi sana. Kwa hiyo unaweza kuona rasta inakuwa inatokea vizuri. Good luck kwenye masaluni. Style mpya hiyo nimewapa. Muwasuke wateja wenu wapendeze, waenjoy. Nywele hii mtu anaweza kukaa nayo mwezi na anaweza akaosha. Ukiosha unahakisha unamuosha tu chini huku. Na hii nywele jinsi inavyoendelea ngoja tuendelee kwanza. Kwa hapo nikifika hapo sana naunga rasta. Kama ukoona vizuri kule nilivyoungia rasta na kuonyesha sasa vizuri jinsi ambavyo naungia rasta. Nimeungia karibia na mwishoni kabisa.
Kwa nitakuonyesha. Kumbuka nimechukua rasta moja, nimeiachanisha, nimepata kipisi ndio nitakuja nitakiungia hapo. Kwa siungii kile kipisi kizima cha rasta. Ni kidogo hicho ndio naungia. Lengo ni kupata ile kama tapered look hivi, na kuwa upande sehemu nyingine nene, sehemu nyingine pembamba. Yaani hii ili mradi tu iwe rough na ionekane tamtam. So nimeongea, nimeweka kwa nyuma kama ambavyo umeona. Baada ya hapo sasa na sokota. Lakini hapo napoanzia kusokota na kaza kidogo, alafu tutakuja tutaichambua kama tulivyofanya kwenye ile nyingine. Kwa hiyo kuna kuendelea, naendelea kuviviriga kama ambavyo unaona, tunaviriga na tunaenda kama hivyo wapenzi. Then tunaendelea namna hiyo. Uko chini unafanya hivyo, lakini pia hakisha unaviriga mpaka mwisho, afu then ndio unaweka hapo kwenye kidole. Moja nitakuonyesha nikishaviriga mpaka mwisho na ukaweka kwenye kidole, tofauti na ukiacha nyingi. Umeona hapo naendelea kuviriga mpaka mwisho, alafu ndio naiviriga kwenye kidole. Kwa hiyo inakuwa imekaa huko chembamba kizuri, kina kawimbi kamoja amazing. Nywele inaonekana imekaa vizuri, msuko sio wa njia mbili, sio wa njia tatu, yani uko katikati. Then sasa tunachukua sasa ile rasta, nywele yako asilia, kibutu chako kilichobaki. Unaingiza sindano katikati ya huo msuko. Ukishaingiza sindano katikati ya huo msuko, unaenda nao mpaka juu kabisa ambako kibutu chako likiachia. Kilipoanzia kibutu, ndio sindano yako itokezee pale. Sindano ikitokezea pale, unaivuta sasa ndani. Unaivuta ndani namna hiyo. Kwa hiyo msuko wako utajificha. Na sindano ikitokezea sehemu ambayo sio, utaona msuko kule juu unaonekana na hutakiwi kuonekana. Kwa hiyo kisha sindano inatokezea pale ambapo kibutu chako kipo. Kwa msuko unapoishia, unaendelea sasa, unaingiza tena sindano mpaka uweze wote msuko wako wote wa kibutu chako umeingia ndani ya hiyo msuko wako wa rasta, na itakuwa imejificha, itakuwa haionekani na haitochomoza ng'o. Lengo la kufanya hivi, kutumia hii njia, ni kwamba muda mwingine wakati nilikuwa nikificha rasta, naona kabisa rasta inakuja baadaye inatokeza kwa nje. Kwa hiyo ikawa inani irritate, yani inanikera sana. Kwa hiyo nikaamua kufanya hii njia nyingine, na ikikaa ndani inakuwa imekaa. Kama nilivyokuambia, hii nywele unaweza kukaosha. Hii nywele unaweza kukaa nayo mwezi, wengine hata miezi miwili. Inavyozidi kuchakaa ndivyo inazidi kuonekana natural, inazidi kuonekana kama nywele yako. Na hizi nywele ni nyepesi kuliko maelezo. Nikikwambia nyepesi, ni nyepesi haswa. So hopefully utakuwa umeenjoy na hii style na umepata kaujuzi kazuri na hii style guys. Ikatrend huko, mkaitrendishe huko kwenye masaluni yenu. Wadada warembo mkajisuke wapenzi. Ni style ambayo itakusave pesa, itasave muda wako, na pia itakupa muonekano ambao uko natural. Utaenjoy na hii style. Msisahau kupaka mafuta break kwenye ngozi, kwa sababu itawasaidia kuondoa muwasho, kuzuia muwasho. Nywele yako haitowasha So mimi hii style nakaaga nayo hata mwezi, hata miezi miwili, na enjoy kabisa. Unaweza kaona hicho kibutu changu hapo chini, na unaweza kaona msuko wetu. Hizi zinaitwa afro twist. So ndio hivyo style yetu kama ambavyo mrequest, na nimejibu maombi yenu, nimeifanya. Though nimechelewa kidogo, lakini nilikuwa safarini, so I hope you guys mmeenjoy. Na baada ya hapo sasa tunaendelea na kitu kingine. Baada ya kuona, unaona sasa msuko wako umeonekana namna hiyo na rasta imejificha kabisa ndani. Unaweza kusuka fupi, unaweza kusuka ndefu. Then huko mwisho nakata tu vincha ambavyo vimejivuta, lakini kisha hizo springs zako za huko chini unaziacha kama zilivyo, sikate pakawa butu. Ikikaa iko butu inaonekana sio natural. Umeona misuko kwa chini inavyoonekana vizuri, iko amazing guys. Yani mimi nikiangaliaga tu hii misuko tuna enjoy, naona wow, na nywele ambayo iko very natural, and I hope na wewe utakuwa umeenjoy. Unaweza kubana hii nywele mtindo wote ambao unataka, ukabana style yoyote na ikakaa vizuri kabisa. Asante sana kwa kuangalia hii video. Usisahau kusubscribe guys. Kama video imekukosha, comment hata tukikopa. You people mnaangalia video na mnapita, na unaenda unajisuka bila aibu. Seriously. Okay guys, thank you so much kwa kuangalia. Tukutane kwenye video ijayo. Comment down below video gani unataka, nywele gani unataka tuifanye. See you next time. Usisahau kusubscribe, na pia tukutane Instagram. Bye.